Mfumo wa kinga ya mwili wako inajumuisha mtandao wa vyombo vya limfi na nodi za limfi. Mishipa ya limfu ni sawa na mishipa inayokusanya na kubeba damu kupitia mwili, lakini badala ya kubeba damu, mishipa hii inabeba pia umajimaji wa maji safi unaoitwa limfu. Maji ya limfu pia yana chembechembe nyeupe za damu ambazo husaidia kupambana na maambukizi. Limfu hizo ni moja, kuna limfi na limfu. Hizi ni moja kati ya product zinapatikana ndani ya mwili wako. Kuna kitu kinaitwa limfi na kuna kitu kinaitwa limfu. Kuna kitu kinaitwa limfi. Kitu kinaitwa limfi na kuna kitu kinaitwa limfu katika sasa hii limfu imeandika Kiswahili chake, inaandika kama Kiswahili fulani, lakini neno lenyewe hasa ni hilo lililo juu eh, la Kiingereza lililo eh. Kwa hiyo hizi limfu, anasema mfumo wa limfu au limfi ni sehemu ya mfumo wa kinga ya mwili wako. Kwa maana hizi limfi ni moja kati ya product ambazo zinasaidia kinga katika mwili kukabiliana na nini? Na magonjwa mbalimbali. Na inajumuisha mtandao wa vyombo vya limfi, kwa maana kuna limfi nyingi sana katika mwili. Kwa hiyo na nodi, kwa hiyo inasaidia, inajumuisha mtandao wa vyombo vya limfi na nodi za limfi. Mishipa ya limfu ni sawa na mishipa inayokusanya na kubeba damu kupitia mwili, lakini badala ya kubeba damu, mishipa hii hubeba pia umajimaji wa maji safi unaoitwa limfu. Maji ya limfu pia yana chembechembe nyeupe za damu, ambapo chembechembe nyeupe maana tunazungumzia white blood cell, sawa, ambazo hizi ni kinga ambazo husaidia kupambana na maambukizi, yani kuto kuingia maambukizi katika mwili wako. Nodi za limfi ni miundo ndogo, ni miundo ndogo ambayo hufanya kazi kama vichungi vya vitu vya kigeni. Maana yake kinga, vichungi ni Kiswahili hapo, kinga za vitu vya kigeni ambavyo vikiingia mwilini ambavyo havifai nini, havihitajiki. Kwa hiyo limfu kazi yake kubwa ni kuvihataki, kushambulia hivyo vitu visiweze kutawala katika nini, katika mwili, vikasababisha nini, maradhi. Kama vile seli za saratani, sawa, seli za saratani, kwa maana ikiingia vijidudu ama vitu ambavyo vitapelekea mtu kupata saratani, basi hivyo wenyewe vinapambana ili kuhakikisha kwamba vile vitu visipate nini, nafasi. Na maambukizi na maambukizo mengine, zina seli za kinga ambazo zinaweza kusaidia kupambana na maambukizi kwa kushambulia na kuharibu vijidudu ambavyo hupitishwa kupitia maji ya limfu, sawa. Nodi za limfi ziko katika sehemu nyingi za mwili, sehemu nyingi za mzunguko wa mwili. Hizi nodi zipo, ikiwa ni pamoja na shingo, sawa, shingo, kwa maana kama mtu anataka kumfanyia hijama ili kuweza kusaidia limfu zake zifanye kazi vizuri, maeneo ya shingo ni muhimu kuwafanyia nini, hijama, kwa sababu ni moja kati ya maeneo zinakopatikana hizo aina za limfu. Nodi za limfu zipo katika shingo, kwapa, kifua na tumbo. Kwapa kwa maana maeneo haya, sawa, kwa anaweza kapigwa
hapo kuna naziba kwenye kwapa maeneo haya kwa chini. Sawa? Haya ni maeneo ambayo unaweza kupiga nini? Ukapiga kikombe cha hijama kwa watu, hasa hasa kwa watu mfano kama walioathirika na ukimwi, ambao hawa ni watu ambao na maradhi ya maambukizi. Hata watu waliopata maradhi kama ya TB labda. Na sawa? Au watu labda waliopata hiyo saratani. Ni moja kati ya maeneo muhimu sana ya kupiga, kwa sababu nakwenda kuzifufua zile nimfi ili kuondosha zile sumu, ili kuruhusu kwamba mfumo wa kinga yake uwe sawa sawa na afya yake iwe nzuri. Hapa ndio huwa tunakusema kwamba hijama sio inapigwa pigwa tu. Lazima ujue unayemfanyia hijama ana shida gani. Sawa? Na ili ujue ile shida ni maeneo gani ambayo mimi napaswa nifanye nini? Nimfanyie matibabu. So upange pange tu madrasa bila ya mpangilio maalum. Kwa hizi nodi za lymph zinapatikana katika shingo, lakini kwa hapa pia kifua. Kifua kwa maana juu na chini. Haya ni maeneo ambayo yanapigika. Na kwa mfano kama wale watu wakuta wanapata matatizo ya mfumo wa upumuaji, wakuta moja kati ya matatizo yanakuwa na matatizo ya lymph, maana kuna maambukizi yanaweza kaingia kwenye kifua yakasababisha upumuaji wako kwa una shida. Kwa akipigwa maeneo haya ya kifua chini na juu, basi itasaidia kuzipo hai lymph zake. Lakini pia tumbo hili lenyewe na lenyewe linapata maambukizi. Kwa tumbo linapigwa hijama hivi. Sawa? Ili kuruhusu hizi lymph ziweze kufanya kazi vizuri. Na kinena. Nadhani kinena mnajua nyinyi watu wazima. Sawa? Na maeneo ya kinena. Kwa maana haya maeneo tunayotaja ndio maeneo muhimu ya kufanya nini? Kuyafanyia hijama. Kwa mtu ambaye ana tatizo la lymph, nodi za lymph, kwa maana amepata shida katika lymph inapelekea mwili wake kukosa kinga, ambaye inapelekea mwili mara kwa mara unapata nini? Unapata magonjwa sio kuisha. Kila siku anakuwa ni mtu wa kujitibia tu yeye. Kuna watu kila siku yanauma malaria, akitoka dawa anakula dawa. Watu kama hao wanaweza kukuta kwamba wameathirika na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kumfanyia hijama katika maeneo hayo tuliyoainisha, kwa maana shingo, kwapa, kifua, tumbo na kinena. Hasa hizo sehemu nilizozitaja zina seli za kinga ambazo zinaweza kusaidia kupambana na maambukizi. Hayo maeneo tuliyataja. Hasa yakiathirika ndio tunasema huwa ana shida katika lymph. Kwa kufanyia hijama maeneo hayo, unafanya zile lymph ziendelee kuzalisha zile gani, ziendelee kusupply ile kinga ili mwili wa binadamu uweze kukabiliana na aina mbalimbali za maradhi. Sasa hizi ni tafiti zimefanyika. Na haya ni maeneo yaliyotajwa hapa ni moja kati ya maeneo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwafanyia nini? Hijama. Sasa wenzetu wakaja wakayatafsiri na baada ya kufanya research. Sasa shida yetu sisi Waislamu, kikisemwa kitu watu wengine ndani kwenye kufanya utafiti. Tunawaachia wengine wanafanya utafiti. Ndio maana sio kashangaa humu kwamba tafiti nyingi kila siku zinafanyika, mpaka zama hizi zinafanya tafiti. Wako mashallah baadhi nchi za Kiarabu kama nchi za Saudia, nchi za Oman na nchi zingine wanazifanyia research baada ya tiba za Kiislamu ili kuweza kuona namna gani zinaweza kuleta ufanisi. Na so kwamba tu zina uwezo mkubwa wa tiba za Kiislamu kuleta ufanisi na ustawi wa nini? Wa dunia na maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Wona soma tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kunywa kwa misimamo. Basi mwishi hapo. Watu kwa ujiulize kwa nini akiwa amesimama amekatazwa huyu? Kwa sababu sio tu kukataza, kuna jambo lazima akifanye hivi litafanya nini? Litamfika. Sasa leo nakuja kugundua kwamba yale maji mtu kama atakunywa akiwa amesimama ana hatari ya kuharibu figo ndani ya muda mfupi. Figo yake. Kwa sababu mfumo wa figo jinsi ulivyoumbwa sio mfumo wa mtu kunywa akiwa amesimama. Ili akitaka kunywa ili figo ile salama anywe akiwa amefanyaje? Amekaa. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu ambaye amesahau akanywa akiwa amesimama basi ajitapishe kile alichokunywa. Ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mpaka mtu akifika mahali ajitakumwambia mtu ajitapishe, maana yake bila shaka madhara yake ni makubwa sana kuyaacha. Haya, leo utashangaa mashekhe wanakunywa amesimama. Mimi ndipo tulikuwa pale kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu wa maimamu Tanzania. Wako maimamu wanakula mkono kushoto bwana. Kula mkono kushoto mtu anakunywa amesimama. Mpaka mimi nikalitolea maelezo pale kwenye meza kuu. Kama jamani, hapa tuko maimamu, tunakumbushana tu. Tule mkono wa kulia, tunywe mkono wa kulia, na tukitaka kunywa tukae chini, tusinywe tumesimama.
Shida iko wapi? Tunasoma vile vitu, hawa tuvingizi kwa nini? Hatuvingizi kwa hivi tena. Ndio shida inakuwa iko hapo. Ni nini husababisha kuvimba kwa nodi za limfu? Kunapokuwa na tatizo kama vile maambukizi, jeraha au saratani, nodi za limfu katika eneo hilo zinaweza kuvimba na kukua zinapofanya kazi ya kuchuja seli mbaya. Nodi za limfu, kwa maana hizi nodi za limfu hazitaki ndani yake zingine bakteria au vijidudu vya aina yoyote. Kwa hiyo vikiingia tu pale, inabidi kuvichuja ili viondoke. Hasa kile kitu cha kufanya kuvichuja, na wakati sio kazi yake, na upelekee zile nodi zinafanyaje? Zinavimba. Mtu anaweza akapata matatizo ya kifua, akashindwa kupumua, sawa? Au anaweza akapata maumivu ya moyo na matatizo mengine anaweza akapata kwa sababu zile limfu zimekwenda kufanya kazi ambayo sio yake. Kwa hiyo inasababisha zinavimba. Kama vile unaona matatizo ya nini? Matatizo ya tezi dume. Kwamba kitendo cha kuingia bakteria katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, kwa maana kwamba mfumo katika kibofu cha mkojo, inapelekea wale bakteria kusafiri kuingia katika tezi zile, ambapo kisha kuingia kule inasababisha zile tezi kuanza kufanya nini? Zinaanza kuvimba. Ni moja kati ya sababu ya kupata tezi dume ni kuingia kwa bakteria katika kibofu cha mkojo. Sinaeleweka sasa. Sasa bakteria anaweza kaingiaje? Inawezekana figo ishafanya kazi yake, ishachuja, imeshatupa kwenye dustbin, ule mkojo unatoka ukatolewa huko ubana. Tenda kukojoa baadaye. Kumbuka vile vinavyotupa maji ni takataka, ni sumu na ndani yake kuna bakteria mule. Sasa unapoacha, bakteria wale wanafanyaje? Wanasambaa. Tunaweza kupata matatizo. Kwa hiyo katika kitu ambacho hata Mtume Muhammad SAW anasema mtu asifumilie, na hata kiswali swala yake haikubariki, yule ambaye mwenye kuhisi haja kubwa asiende kujisaidia, na mwenye kujihisi haja ndogo kisha asiende kujisaidia kwa wakati. Akaenda akaswali katika hali ya namna hiyo, swala yake haikubariki. Sasa tunaishia kwenye swala tu, kumbe kuna madhara pia ya kiafya unaweza kufanyaje? Ukayapata. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo nodi za limfu zilizovimba zinakuambia huwa kuna kitu kibaya, kwa maana ukiziona hizi nodi za limfu zimevimba na kuleta athari katika mwili, maana yake unajua kuna bakteria, kuna maambukizi yameingia katika mfumo wako wa nini? Wa mwili. Kwa hiyo watakwenda kuathiri kinga yako. Sinaeleweka si? Kwa hiyo tukofanyaje? Ufanye tiba ili kuondosha hizo. Tiba gani itakusaidia? CAPS ni kupiga hijama, kuondosha zile sumu kupitia damu nyekundu zile zilizokufa. Baada hapo zile limfu zinapata uhai na wewe unapata afya iliyokuwa njema. Lakini dalili zingine husaidia kubaini shida, kwa maana inawezekana kwamba mwili wako una maradhi fulani yameingia, kwa hiyo limfu zile zinavimba. Kwa mfano maumivu ya sikio, homa na ongezeko la nodi za limfu karibu na sikio lako ni dalili kwamba unaweza kuwa na maambukizo ya sikio au baridi. Kwa maana unaposikia sikio linauma, haukufanya chochote lakini sikio linauma, hiyo ni dalili kwamba wewe nodi zako za limfu zimepata maambukizo au kuna dalili za maambukizo. Kwa hiyo inabidi utafute solution. Sisi tunaenda kutibu nini? Sisi tunatafuta dawa kutibu nini? Sikio. Yapenaje manana dawa sikio? Sawa? Aweke dawa sikio ili maumivu afanyaje? Yapone. Kumbe maumivu ya sikio yale ni ishara kwamba limfu zako haziko sawa, yani kuna adui ameingia katika mfumo wako wa limfu. Kitoki, sawa, ni sawa. Kama inataka kufanana, kwa sababu mtu anaweza kaa na kidonda huku chini alafu akavimba kwenye kinene namba toki, maana yake ni kuonyesha kwamba kuna sema iko vizuri. Ni hivyo hivyo complete kabisa. Kwa hiyo unapoona kuna sikio linauma, sawa, kuna maumivu ya sikio au kupata homa za mara kwa mara, basi ujue kwenye nodi zako za limfu kuna tatizo, kuna maambukizo yameingia, kwa maana hiyo unahitajika upate matibabu. Baadhi ya maeneo ambayo limfu nodi kwa kawaida huvimba ni kwenye shingo, kinena na kwapa. Hao maeneo ndio yanatokea huo uvimbe. Shingo, kinena na kwapa. Unaweza mtu mke mwenye akavimba huko, sawa? Au kwapa likavimba kidogo.
Kwa mfano watu wenye matatizo kama ya uvimbe, utakuja kuona kwenye somo letu la madini ya, tukisoma madini ya calcium, utaona dalili za mtu mwenye uvimbe, utaona kwamba tuna vimba hapo. Wewe ujana uvimbe katika kizazi chake, hasa kwa wanawake. Na mtu akijiona tu mwanamke kwa pake limekuwa kidogo kama ni limetunga hapo. Sawa? Kama kuna mitungo hapo au mapaja kwa ndani, makuta mtu kama kavimba kwa ndani, kama kuna tonge kama la nyama imevimba, maana unajua ana dalili za nini? Za uvimbe. Uvimbe unahusishwa na kuumia au kuvimba unaweza kushikilia sumu na maji. Matibabu ya kikombe yanaweza kufungua mfumo wa limfu, kusaidia kumwaga maji haya ya ziada na kusaidia mwili kunyonya tena sumu. Kwa hiyo hijama ikifanyika katika hayo maeneo niliyotaja, mmezingatia vizuri: shingo, kwapa, tumbo, kinena, sawa, na nini? Kifua. Haya ndo maeneo ambayo yakipigwa inasaidia kuzipa uhai limfi, sawa, ili kuondokana na yale maambukizo ambayo yapo katika mwili wako. Ambao utapata dalili zake kwa kumwa labda sikio utasikia linauma, umeshaona, au kupata maumivu ya kinena kama hivyo, au kuvimba sehemu ukasikia kuna uvimbe. Hayo yote inaonyesha ni dalili kwamba limfi zako haziko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mada mojawapo katika mada ambazo za kuonyesha namna gani hijama inaweza kufanya kazi katika kutibu magonjwa mbalimbali. Faida za kitiba ya hijama kwa maumivu ya kichwa. Tiba ya hijama inaweza kupunguza maumivu yanayohusiana na maumivu ya kichwa kwa kuboresha mzunguko wa damu na kupunguza mvutano wa misuli ya kichwa, kwa kukuza mtiririko wa damu kwenye eneo lililoathiriwa, husaidia kuondoa sumu na kuhimiza mchakato wa uponyaji wa asili wa mwili. Sasa hili tunaingia kwenye mada yenyewe kabisa, kwenye kichwa. Kwa maana kichwa mtu ukisikia kinakuuma, moja kati ya dalili za mtu anayetaka ku stroke ni kuuma kwa kichwa. Hasa akiuma kichwa upande wa kushoto, wa kulia au upande wa kushoto. Kumbuka kichwa hiki cha binadamu, huko ndo kilipo ubongo. Na kuna ubongo wa kulia na kuna ubongo wa kushoto. Sasa ikatokea kwamba kichwa labda kinauma aidha chote ama upande mmoja, ni dalili kwamba aidha ubongo wa kulia au ubongo wa kushoto kuna damu zimeganda, na zile damu zilizoganda zinapelekea damu safi yenye oksijeni inashindwa kufanya nini? Kufika katika ubongo. Na ubongo ndio kiungo ambacho katika mwili kinafanya kazi masaa 24 bila kulala. Ndio maana hata ukalala ubongo unafanya nini? Unafanya kazi. Maana mtu akija akikugusa tu unajua kama mtu kaniguswa na amka. Kwa maana ubongo umekupa nini? Taarifa. Viungo vyote vinalala lakini sio ubongo. Ubongo unakuwa uko macho muda wote kwa ajili ya kuleta taarifa. Moyo unafanya kazi kusukuma damu muda wote ili kuleta oksijeni kutoa carbon dioxide. Kwa hiyo sasa inapotokea kuna tatizo limejitokeza, basi kichwa kitakupa taarifa. Sasa kuumwa kwa kichwa, ukakimbilia kunywa dawa, ukanywa panado, ukanywa diclofa, ukanywa diclofenac, ukaona maumivu yanapoa, ujue ile bomu si kwa kuja kulipokea, utasema wewe umepigwa na jini. Kuna mtu mmoja siku moja niliwahi kumuonana naye mahala fulani, nikamwambia, akanilalamikia kwamba yeye anajisikia vibaya, kichwa kinamuuma mara kwa mara. Nikamwambia, bana wewe unachotakiwa ufanye hijama. Ufanye hijama, hiyo ni dalili ya stroke. Sasa shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 75,000. Tujue chonjo 75,000 kufanya hijama. Yule bana 75,000 akaona nyingi. Alipoona nyingi, basi nikamwambia kajitafute tafute, siku ukipata utakuja. Lakini tukaja tukapotezana kama miezi 8. Siku nilipokuja kuonana naye yule bwana anatembea upande upande. Vipi baba, nilipigwa na stroke. Yaani baada ya siku nimetoka kuongea na wewe imekaa kama wiki au siku 8. Nikapigwa na stroke mwili mzima, sijijui sijitambui.
kwa watoto kanichukua kanipeleka Tanga, nimetibiwa huko miezi minane, nimetumia milioni moja na laki nane ndio nirudi sasa hivi. Baada ya 75. Na ndo Waswahili wengi walivyokuwa. Na mimi moja katika kanuni yangu huwa sioni ubahili kumshauri mtu. Huwa simlazimishi kwenye tiba. Sinaeleweka? Ehe, wewe unatakiwa uwe mshauri mzuri. Ili siku nyingine akipata madhara huyu mtu anaweza kujifunza. Ukimshauri kitu atafanyaje? Atazingatia. Kwa mara nyingi watu wanapenda sana na kusikia maumivu kukimbilia dawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama kifo kingekuwa kina dawa, basi kukanda ingekuwa ndio dawa inayofaa kwa mtu asifu. Yaani kukanda. Katika dawa bora kabisa ni kukanda. Wewe hata uko nyumbani kwako, si shemeji, si mzee amerudi amekwambia kachoka, au wewe mwenyewe unajisikia umechoka, mwili umechoka sana. Basi kama mna mafuta ya zaituni, mwambie alale pale, kashakoga vizuri, mpake mafuta ya zaituni alale fulifuli. Kisha fanya kama una msponji. Yaani kama dakika 5 au 10 uchovu wote utaondoka. Wote utaondoka. Ese ajabu ajimecha kaitaka. Naona hapo ndo pendeza paka hapa na shida hapo. Sasa huyo kisha kumkana tena ataanza kudai na mwingine. Hata kina mama mna umefanya kazi za kukuta nzima umefanya nini? Umechoka. Mzee yuko pale muombe. Bana mbona mbona nikande. Ukanda ni dawa kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama kifo kingekuwa kina dawa, dawa yake ingekuwa ni kufanya nini? Kukanda. Kuonyesha kukanda ni tiba kubwa mno, kwa sababu unakwenda kusaidia mfumo wa mapafu na msukumo wa damu kwenda vizuri. Lakini pia hata kwenye hijama, moja kati ya tiba bora kabisa tunaitumia ni tiba ya kukanda. Kwa mfano mwingine anaweza kufanya hijama, baada kumaliza kufanya hijama ukamwona anapiga mihayo. Piga mihayo. Ukishamwona anapiga mihayo unajua huko na shida itakuja. Oksijeni ana inapungua, haipati sawa sawa. Kwa hiyo inasababisha apige mihayo, kwa hiyo kama usingizi, ahisi kama kuchoka choka. Mwambie lala fudi fudi hapo. Akishalala fudi fudi mkande. Mkande kiasi dakika 5 mpaka 10. Alafu muulize unajisikia aje, umechoka sasa? Najisikia sasa niko vizuri. Sawa eh? Sinajielewa vizuri. Kwa hiyo hakuna dawa bora kama kukanda. Kwa hiyo tunapofanya hijama ya kichwa tunasaidia sana kwenye mzunguko wa damu. Si kila maumivu watu wataka wale dawa. Kuna mtu mmoja anasema, "Shonge pika ni cropa ingekuwa faster tu." Nikamwitikia sawa. Na hivyo nikapata ajali sana ninyi ni cropa. Faster. Kwa sababu najua mtu anakushauri kitu, ujue mwenyewe huwa anatumia sana. Si ndio? Yeye mwenyewe anafanyaje? Anakitumia. Sasa sio sahihi kunywa madawa mara kwa mara. Lakini pia kupungua kwa uvimbe, kwa maana kupitia hijama ya kichwa kunasaidia kupunguza uvimbe katika kichwa. Tiba ya hijama inaweza kusaidia kupunguza uvimbe katika mwili, ambayo inaweza kuchangia maumivu ya kichwa. Kuvimba hutokea wakati mfumo wa kinga ya mwili unapoguswa na vichocheo hatari kama vile bakteria, virusi au sumu. Tiba ya hijama inaweza kusaidia kupunguza kuvimba na kukuza uponyaji. Subhanallah. Tuko wapi sisi Waislamu? Tuko wapi sisi? Haya mambo yetu, hii tiba ya kwetu imetoka kwenye kitabu chetu, imetoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi najua shida iko wapi. Shida kubwa ya kwanza ni ibilisi. Ibilisi anajua wazi watu wakielewa hijama, wakaifanya hijama, maskari wake watakosa kufanya kazi kwa kuwasumbua watu katika miili yao, kwa maana majini. Mashaitani wa kijini wote wanoka katika miili ya binadamu ni kwa sababu watu hawafanyi hijama. Hawezi mtu akawa anafanya hijama alafu jini akakaa katika mwili abadani. Na mtakuja kuona katika masomo yetu. Kwa sababu mtu mwenye mashaitani akawa anafanya hijama, kila mwezi anafanya hijama, huyo jini hapati mahala pa kukaa. Awe jini mahaba, awe ni subiani, awe ni makata, awe kahani, sio awe nani. Sheikh, hapa hakuna habari tena kusoma ruqya masaa mawili jasho linakutoka. Sheikh anasoma mpaka jini anacheka. Vipi, umechoka Sheikh? Yaani jini anamuuliza Sheikh, umechoka?
au nikusaidie. Je, mpige hijama uone kama atakaa. Hakai. Ataleta vurugu siku za kwanza kwanza baada ya kushafanywa hijama mgonjwa. Mgonjwa atajisikia vibaya vibaya sana, ambao wewe vumilia. Mwezi mwingine piga hijama, mwezi mwingine piga hijama. Akipiga mara tatu mara nne hakuna jina atakaa. Hakuna jina neka. Lakini leo Waislamu ndio wanaenda kwa mamposa wapi kuhangaika na mashetani. Tiba iko hapa. Ya hijama. Kwa vimbe vimbe zilizomo katika mwili zinasaidiwa sana kuondosha uvimbe kwa njia ya hijama. Kuna mama mmoja niliwahi kufanyia hijama ni Mgalatia. Yeye alikuwa amevimba kwenye kalio la kushoto kwa upajani. Kwenye eneo la paja alivimba uvimbe moja mkubwa sana. Kubwa mno. Na baada ya kwenda kufanya check up kwa hospitali akaambiwa ni mafuta. Maana yake mafuta yale ndio amefanyaje? Yamekaa pale. Kitu ambacho kinaweza kumletea athari baadaye. Tukapiga pale vikombe takriban visivyopungua vinane. Ule kuzunguka ule mzunguko kwa nini? Kwa uvimbe. Akafanya mwezi wa kwanza, akaja akafanya mwezi wa pili, akaja akafanya mwezi wa tatu, uvimbe wote ukapotea. Wote. Na zile glasses kwa kweli damu yake ilikuwa inajaa mafuta kabisa kwenye damu, mafuta. Mimi nina shahuda nyingi za hijama. Nina shahuda zaidi ya 1000 za hijama. Zaidi ya 1000 za hijama. Nafahamu vizuri sana athari za hijama. Mimi nikiingia kwenye theater ya hijama nina confidence 100%. Najua ninachokifanya. Na naamini 100% mgonjwa huyu akitoka hapa au atampa shifa. Kwa sababu ni tiba ambayo la shaka fi. Haina shaka yote. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hijama inaharakisha uponyaji, inaukuza uponyaji. Kwa maana mtu anaposikia kichwa kinauma au kuna vimbe vimbe zinatokea katika mwili, hapa kavimba, hapa kavimba, sawa, kama vile mtu anakaumwa na wadudu. Hiyo ni ishara kuonyesha mfumo wako wa mwili huko sawa, kuna maeneo ima vitakuwa vimeingia vitu ambavyo vinachochea hatari ya kupata madhara. Aidha kutakuwa kuna bakteria au kutakuwa kuna virusi vimeingia vya maradhi au kuna sumu katika mwili wako. Ipo. Kwa solution yake ni kupiga hijama. Lakini pia hijama ya kichwa huboresha mtiririko wa damu. Tiba ya hijama inaweza kusaidia kuboresha mtiririko wa damu kwa kuongeza size ya mishipa ya damu na kuboresha mzunguko. Kwa maana damu ikiwa imeziba, ikiwa imeganda, inasababisha mishipa kusinyaa. Ikiwa imesinyaa ile mishipa inapelekea sasa damu yenyewe safi yenye oxygen kushinda kufanya nini kupita. Kwa hiyo ikifanyika hijama, maana size ya mishipa inarudi kama kawaida na damu inatembea kama kawaida. Kwa hiyo hijama ya kichwa inasaidia kurudisha ama kuongeza kusawazisha ule ile size ya mishipa ya damu ili kuweza kufanya mishipa damu kuweza kutembea vizuri. Na hivyo mzunguko wa damu unaboreka, mtiririko wa damu unaboreka na hivyo mtu kuweza kupungukiwa ama kuondokewa na yale maumivu anayasikia. Lakini pia kupumzika na kupunguza mkazo. Yaani mtu akifanya hijama ya kichwa kinamsaidia kupumzika na kupunguza mikazo ya misuli yake katika nini? Katika kichwa. Kwa anapata usingizi wa amani na wa furaha. Sheikh ukishafanya hijama kwanza unalala usingizi mtamu sana. Unalala usingizi mtamu, yaani mwili unapumzika. Na siku zote aliyefanya hijama baada ya hijama, muda mfupi tu baada ya hijama anapata usingizi mzuri mno. Tena huo usingizi unakuja automatically, hataki asitaki unakuja. Lazima atalala. Alafu akiamka anajisikia mwili mwepesi mwepesi fulani. Basi na jinsi ilivyo kadri anavyoongeza siku toka amefanya hijama. Siku ya kwanza alichokipata siku ya kwanza, siku ya pili kinaongezeka. Akipata siku ya tatu kinaongezeka. Akipata siku ya nne kinaongezeka maradufu. Kwa maana kadri mzunguko wa damu unavyozidi kufanyaje? Kuchanganya, ndivyo uzima wa afya unazidi kufanya nini? Kuibarika. Sawa sawa jamani. Sawa sawa. Kwa hiyo kunasaidia kupumzika na kuondosha mkazo.
Tiba ya hijama inaweza kukuza utulivu na kupunguza vikwazo vya mkazo kwa kutuliza mfumo wa neva. Tiba ya hijama inaweza kutuliza akili na kupunguza mvutano katika mwili. Akili, mtu amechanganyikiwa, mwehuwehu wa akili yake. Akifanya hijama ya kichwa, inasaidia kutuliza ile akili yake. Kwa lugha fupi tunasema hijama inatibu maradhi ya kichaa ya aina yoyote, kiwe kichaa cha kijini, kiwe ni kichaa cha kibiolojia. Kupitia hijama, akifanya hijama ya kichwa kwa uwezo wa Allah, atapata utulivu wa kiakili. Afu mtu mwenye kufanya hijama huwa hawe na hasira za ovyo ovyo, kwa sababu si utulivu wa kiakili anapata, yani jazba zile za ovyo ovyo anakuwa hana. Kwa sababu tempa hiyo wakati mwingine inasababishwa na damu, mchanganyiko wa damu yako, damu chafu imekuwa ni nyingi, kwa hiyo damu na wakati mwingine inataka kusukuma pressure ya kutembea katika mwili lakini inashindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo kutoa kila wakati huko sidi asitumie bunda tu. Mekasirika 111. Leo bana msiniguse, leo usiniguse. Leo msinite nito watoto, niacheni pumzike. Kumbe ni tatizo. Alipofanya hijama inaleta utulivu wa kiakili. Na hata umakini wa mtu unaongezeka sana akiwa anafanya nini? Anafanya hijama. Kama unataka mtoto wako awe nafahamu nzuri shuleni, hifadhi yake awe nzuri, fanye hijama. Fanye hijama. Utaona tu vitu vinaingia. Naam. Eh? Aha. Nadhani pamoja baada ya hiko bali sana lakini tajibu. At least kima cha chini huwa ni miaka 10, yani kima cha juu mtoto anatoka kuanza kwa miaka 10 kwenda juu. Na kima cha chini basi mtoto miaka kati ya miaka 6 hadi 7 anaweza kafanywa kwa pointi chache maalum, sio kwa pointi za mwili mzima. Anaweza kafanywa hijama na ikamsaidia vizuri sana. Kwa tiba ya hijama inaweza kutuliza akili na kupunguza mvutano katika mwili na kuifanya kuwa tiba bora kwa watu wanaougua maumivu ya kichwa yanayohusiana na mafadhaiko. Yaani kwamba mtu kama anavurugwa fulani, kuna wakati kichwa hakipo sawa, kwa akifanya hijama inamfanya kichwa kiwe na utulivu na kuondoka hiyo hali ya mafadhaiko. Mada yetu ya mwisho ya leo, hijama kwa kuongeza kinga. Kwa maana hijama pia inasaidia kuongeza kinga katika mwili. Huondoa sumu na vimelea vya magonjwa kupitia tiba ya hijama. Huboresha mzunguko wa damu kupitia hijama. Inasisimua mfumo wa limfu kama tulivyotaja kwenye somo lililopita kupitia hijama. Inasaidia ulinzi wa asili, kwa maana zile white blood cells zinakuwa zinapanda, ulinzi wa asili wa mwili unakuwa uko vizuri. Na pointi zinazolengwa kwa ajili ya kinga sasa. Maeneo gani ambayo unapatikwa kupiga mtu ili kuongeza kinga ya nini? Ya mwili. Eneo la kwanza ni shingo na mabega. Shingo na mabega. Shingo ni jumla yake. Kwa maana zinapigwa hizi za pembeni, lakini pia inapigwa hii hapa ya chini hapa ambayo kitaalamu tunaita kahir. Naitwa kahir. Nitakuja kuona kwenye somo la ponti. Kwa shingo kwa maana napiga hizi za pembeni, pia napiga hapa chini kidogo kabla hujafika kwenye mabega ambayo kitaalamu inaitwa kahir. Moja katika majina aliyoita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mabega, mabega kwa maana hapa. Ukishika ile bega hili hapa kuna kijisema mpaka kuna mfupa. Nitakuja kuonyesha baadaye. Hapa kuna sehemu inawekwa glasi kwa nyuma kidogo, kuna glasi sehemu inawekwa ambapo hizi na zenyewe zinaitwa katifaini. Yaani katikati ya mabega, yani kati ya mabega mawili. Utakuja kuona. Eneo la figo pia inawekwa glasi. Figo ya kulia na ya kushoto. Huu tunamzungumzia mtu ambaye anataka kuongeza nini? Kuongeza kinga ya mwili. Yaani ili mwili wake uwe na kinga za kutosha. Basi anatakiwa apigwe maeneo pia ya figo. Kwa hiyo kuna shingo glasi 2, 3 na chini ya shingo. Afu mabega glasi 2, jumla glasi ngapi hizo? 7.
Aya, figo mbili ya kulia na kushoto. Brasi ngapi hizo? 9. Si ndio? Eneo la wengu. Wengu ni nini? Shingo bandama. Eh? Nimesema shingo mbili na chini ya huku shingo inakuwa ni 3 na mabega mbili inakuwa ni 5 na kwenye figo ni mbili zinakuwa 7. Afu pia unapiga na eneo la bandama. Kwa jumla zinakuwa glasi ngapi? Glasi 8. Hizo ni glasi zikipigwa unasaidia kuongezea mwili nini? Kinga. Kumbukeni bandama ni moja kati ya kiungo ambacho kinamsaidia mtu pia kwenye kucheka, si ndio? Kufurahi, yaani kule kucheka ni bandama. Bandama ilikuwa inafanya kazi vizuri, ndio maana sio vizuri sana mtu kila wakati umenuna tu. Sawa, alau kutabasamu. Mtu anasema kutabasamu ni nini? Sadaka. Sasa soto sadaka kuna faida ya kiafya. Sawa, unafanya kufungua mishipa na mifumo ya kichwa kukaa sawa sawa. Kisio kila wakati uko serious tu. Yaani uko serious. Ni mambo kuchekacheka na utastaki kabisa. Ah, huwezi kuishi maisha yako. Utazeka siku sio zako. Lakini pia hijama ya kinga inasaidia kuzuia magonjwa, kwa maana hayo maeneo tuliyotaja yakipigwa inasaidia kuzuia magonjwa, kupunguza kuvimba, kuboresha afya kwa ujumla, kuimarisha uhai wa mtu, afya yake inakuwa iko very strong. Vikao vya mara kwa mara vya hijama vinaweza kusaidia kudumisha mfumo thabiti wa kinga, kwa maana mtu akiwa anafanya hijama za mara kwa mara husaidia kuleta ufanisi katika mfumo mzima wa nini? Wa kinga ya mwili. Wasiliana na mtaalamu wa hijama aliyebobea katika fani hii ya hijama na tiba ya hijama, na Kamna Hijama Clinic Center tunasema ni moja katika sehemu ya kukimbilia watu. Tuseme inshallah. Tishu na seli za viungo mbalimbali vya mfumo wako wa kinga husambazwa katika mwili wako wote, hufanya kazi pamoja ili kusaidia kuwa na afya njema. Kwa mtu akifanya hijama katika hayo maeneo tuliyoyataja, husababisha tishu na seli za viungo mbalimbali vya mfumo wako wa mwili, mfumo wako wa kinga husambazwa katika mfumo mzima wa nini? Katika mwili wako wote. Kwa hiyo kufanya kazi kwa pamoja ili kukusaidia kuwa na afya njema. Kwa maana kama mtu hana tabia ya kufanya vitu vya namna hiyo, unapelekea mwili wako kuwa rahisi kupata maambukizi kwa sababu unakuwa hauna kinga ya kutosha. Nadhani leo kwa somo letu la leo baada imeishia hapa, na kozi yetu kwa leo tutakuwa tumefungia hapa. Digite ni live karibu au akipenda mpaka kesho tutakuja kuendelea na somo. Na wacheni tena dakika 10. Naenda zangu kwa kidogo na taa mbili hapa. Alafu tutakuja tuta mpokea booking kwa sababu anahitaji kufanya hijama. Tunampangia ratiba ya asubuhi mapema. Kliniki ya hijama huwa inaanza tu baada ya swala alfajiri mpaka saa 4 asubuhi huwa ni mwisho. Vinginevyo kwamba hiyo saa 4 ikute huko ndani ya tiba ndo anakamilisha matibabu. So saa 4 ndo anaandaliwa kuanza matibabu. Sababu yale maandalizi pekee yake ya kuanza matibabu yaanza kachukua hata dakika 30. Hasada hajafanywa tiba baada hajamaliza si saa 7 hiyo. Bon, lakini kuna uzingativu katika mambo ya vyakula. Hawezi saa 4 tena huu aweze kuhimili mpaka saa 6 kufanya hijama. Kwa hiyo vyote njaa itakuwa ishaanza kufanyaje? Ishaanza kushika kasi. Inaweza kumpelekea kupata kizunguzungu au asimalize ile hijama hadi mwisho akapata shida. Kwa ndo maana tunataka tufanye asubuhi, nguvu ya chakula ilichokula usiku bado kipo katika damu. Anafanya hijama wakati huo pia damu chafu imeshajivuta ipo katika tishu. Sawa, tunafanya hijama katika hali ambayo tutapata matokeo mazuri. Alafu kuna uchakataji wa damu wa mwezi ambao unakuwa ni mwezi 13, 14, 15. Kila mwezi mwili uone jichakata. Huo ndio unaitwa mchakato mkubwa zaidi. Ambao Mtume Muhammad SAW anasema kama mtu akifanya hijama mwezi 17, 19, 21,
ni shifa ulikuli dai, yani hizo ni special, kwa maana magonjwa yote yanaondoka kwa kupitia hizo tarehe. Sasa uchakataji wako na kwenye mwezi 13, 14, 15. Hii mtaona kwenye kozi yetu. Kwa hiyo kipindi hichi mwili unakuwa na mvutano mkubwa sana wa kujichakata. Speed ya damu inakuwa ipo kubwa sana. Sasa kama mtu atafanya hijama katika tarehe hizo, kuna hatari ya kutoka damu bila kukata. Kuna hatari ya kutoka damu bila ya kukata kwa sababu damu inakuwa kwenye pressure kubwa katika ule uchakataji. Ndio maana sasa sisemei hiyo kwa sababu hatujaona katika dalili, lakini tunahisi kwamba huenda mtume kutuambia tufunge Jumatatu ndio mwezi 13, 14, 15 kutokana na hii hali ambayo inaendelea katika hizo siku tatu. Huenda labda atasaidia mashekha kama watakuwa na adili ya kutia nguvu katika hiyo. Bwana. Alafu tufanye hijama 17, 19, 21 kwamba hapo tutapata uponyaji. Maana yake damu hizi siku tatu 13, 14, 15 ushafanye ishachakatwa, ile chafu ishatupa katika dustbin kwa maana ipo katika tishu. Sasa 16, 17 tunafanya hijama. Hapo sasa tunapofanya hijama ndio tunaenda kuondosha ule uchafu wote ambao umesukumwa katika tishu, unatoka na mwili wa binadamu unabaki kwa safi. Kwa masikitiko zaidi kwamba mfumo wetu sisi wa dini yetu sio mfumo wa kidarueshi. Yani ukiusoma Uislamu kama Uislamu sio mfumo wa kidarueshi. Sawa sawa. Ila baadhi ya tunaweza tukasema baadhi ya watu walioshika mamlaka ya Uislamu ndio waliamkiza fikra hizi za kidarueshi katika jamii za Kiislamu. Kwa mantiki hiyo leo Uislamu unaonekana ni mfumo wa hovyo hovyo. Hauna mpangilio. Sasa hapa umetusisitiza tusiwe madarueshi. Lakini tunaamiliana nao wameshaambukizwa mifumo ya kidarueshi. Sijui hapo tukiwa tunafanya hizo huduma kwa watu ambao akili zao zimeshalala kwamba Uislamu ni vitu vya bure bure. Kwa sababu hata michakato tunaona bwana, ng'ombe zita nyama itajulikana kiasi gani kwenye dua, mchele kiasi gani. Lakini tukifika kwenye zamu ya walimu kwamba watakuja kusoma Qur'ani kwenye dua pale, bwana au shingani, anatokea mtu mmoja tu anawabeba, au nitamalizana nao mimi, wekeni shilingi 10,000 tu inawatosha. Kwa hiyo ina maana sio watu wa kuambia jamani kazi yenu hii mtafanya. Nimetolea mfano. Sasa akija mtu ukimwambia shilingi 70,000 au 75,000 au laki na nusu, wakati akienda fahali kwa tabibu kama wewe, bwana wewe unafanya hijama, anakwenda kwa tabibu mwingine, yeye kakaa pale akishamka pale asubuhi kama ni tunguli yake pale, anasubiri watu watakaokuja. Watakaokuja pale akiwa na mtu 10,000 atapata matibabu, akiwa na mtu 20,000 atapata matibabu. Huoni kwamba sisi mapokezi ya watu katika matibabu yetu yanaweza kawa ni magumu kwa jamii jinsi ilivyoambukizwa vibaya na hawa ambao wanaoendelea? Tunafanyaje? Mimi ni kuhakikisheni, idha azamta fatawakkal ala Allah. Sawa, idha azamta fatawakkal ala Allah, wewe mtegemee Allah na siku zote ukishika katika haki utafika mahala haki itajulikana tu. Simenielewa? Mimi hapa sasa hivi nina uhakika katika kila siku za hijama kima cha chini kupokea wagonjwa watatu. Kila siku. Katika kila siku za hijama kima cha chini kupokea wagonjwa watatu. Sawa? Na hakuna mwezi unaoweza kanipita bila kuwa na ruti ya safari kwenda kufanya hijama mikoani. Hainipitii mwezi au miezi miwili nimekaa sijaenda mikoani kwenda kufanya tiba. Sawa. Lakini nilipoamua kuinvest zaidi katika hijama, maamuzi ya kuamua sasa nawekeza hasa kwenye hijama, ni maamuzi ambayo nimeyafanya hayazidi hata miaka miwili. Sawa? Lakini imeimprove sana. Imeeleweka, imekubalika. Lakini wakati naifanya, toka nimeanza kuifanya ina zaidi ya miaka 10 nyuma, naifanya tiba ya hijama. Wiki unapata wagonjwa wawili, watatu wiki. Wawili watatu.
Kwa hiyo alikuwa msimamo, maadamu nimeamua kubaki katika haki, nibaki katika haki. Allah tabaraka taala yeye ndiye atainua hii haki. Lakini leo imefika mahala naitwa kwenda kufanya presentation ya hijama. Hata ile sababu ya ajali nimeitwa, sio kama niliwaandaa mimi. Watu wamejiandaa huko, bwana anahitaji daktari aje atufanyie presentation ya hijama. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa mna faida kubwa moja. Nyinyi mnakuja katika wakati ambao hijama ishatambulika. Hijama tayari inapea. Sawa? Kwa kwanza mtakuwa mna eneo la kufanya kazi ofisini. Mtakuwa mna eneo la kufanya kazi wapi? Ofisini. Lakini tutakuwa na outing hijama, hijama za kutoka. Hizi zitakuwepo. Inshallah. Mwenyezi Mungu akipenda, baada ya mwaka mmoja ujao tutakuwa na hijama za mikoani. Kwa hiyo unaweza kupokea oda au unaita labda Mwanza. Kuna wagonjwa 50 wanahitaji matibabu. Tunachukua madaktari wetu kutoka katika hijama kama na kliniki, tunakwenda Mwanza. Na usafiri wetu wenyewe inshallah. Tunakwenda Mwanza, nafanya kazi. Nafanya seminar. Nauli ofisini, wakati ofisini inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa sababu mimi hapa wastani nitakuwa ni madaktari 100 katika kliniki yangu. Yaani mimi na madaktari wasiopungua 100. Hapo sasa nitasema sasa kwa sasa hivi ofisi yetu imejitosheleza. Tukawa na madaktari 100 kwenye ofisi yetu. Maana yake kwamba kama tuna wagonjwa 50 katika siku kuhusika kwenye tiba, kila daktari anapewa tu mgonjwa mmoja na mtibia. Sawa eh? Kwa kama kuna oda nyingine Mkuranga watu wanahitaji matibabu au wameshajikusanya wapi, kuna kwa sababu tunataka tu kimatawi. Kwa hiyo hitajio langu mimi la madaktari wasipungue 100. Na mpaka sasa hivi tuna madaktari 32. Nje na nyinyi. Tuna madaktari 32 ambao tayari wanaweza kufanya hiyo kazi. 32. Bado nahitaji niwe na walimu wa kufundisha hii fani. Kwa kuanzia angalau unahitaji niwe na walimu 5 au hakika. Kwa sababu nataka kuanzia Januari inshallah kila wilaya za mkoa wa Dar es Salaam tufungue kituo cha mafunzo ya hijama. Kila wilaya. Kwa hata kama mfano wilaya Ilala tumepata wanafunzi 10, wilaya ya Dau Temeke tumepata wanafunzi, yaani tukadiri wengi. Najua kwenye kusoma watu wachache sana watakuwa wanasoma. Sawa eh? Temeke 10, Kigamboni 10, sawa, Kinondoni tuna wanafunzi 10, Ubungo wanafunzi 10. Kwa wilaya 5 wanafunzi mtaro, wanafunzi wangapi? 50. Lakini sio tu hilo, ni kuhakikisha kila tabibu aliyesoma hapa katiba ya hijama ni kumwekea miundombinu yeze yeye mwenyewe ina kliniki yake. Hayo ndio atakuwa mafanikio makubwa zaidi. Kwa sababu hii kadi inavyoendelea kuitangaza, kwa sababu tunakwenda kuanza Januari, tutakwenda kwenye social media kubwa, vyombo vya habari vikubwa, tutakwenda kueleza hijama wazi. Sawa eh? Kwa kadi tunavyoitoa wazi na huku tutashafanyaje? Tushajipanga. Tushajipanga. Kwa sababu atakuja kufumuka watu. Sasa kufumuka watu afu madaktari wenyewe nao 5. Unaelewa? Kwa hiyo angalau tukiwa na wale 30 na hapa tukipata hata kama 10, tayari tutakuwa na madaktari 40. Sawa? Tukitafuta namba nyingine hapo tukipata tena hata 10, tutakuwa na madaktari 50. Kwa kuanzia si idadi ndogo. Na sisi ofisi yetu mtu akiingia tu kazini asubuhi saa 12 asubuhi, anatoka saa 4 asubuhi, anapata posho kama kima cha chini 2000. Kima cha chini shingapi? 2000. Analipwa posho yake. Tena kwa wakati huu bado hazijakuwa kazi mikubwa. Zikishakuwa kazi zimechanganya, hatuzungumzi tena 2000. Unafanya kazi unaondoka na 2500. Hasa kwa mwezi ukifanya mara 10. Shetani. Uko wapi? Kwa sababu mgonjwa wewe hukumtafuta wala nini, kaja ofisini wewe umeitwa uje ufanye kazi uondoke zako. Sina elewa sio? Hiyo ndio sababu daktari wetu anayefanya anayesaidia hapa akaacha kazi ya ualimu. Kwa nafundisha chekechea, kaamua kuacha. Sababu so, kaona hijama kwake imempa amani kuliko hiyo kazi alikuwa anaifanya. Sasa so, akuja anikuta akipiga hesabu kwa mwezi anapata karibu 200,000-300,000. Kule anapata 100,000. Ushawa na school. Sio ushawa na school jamani.
kwenye someni, mkisoma nyinyi, hali hapo kumfuko wote mtenge kwenye kapu la kuajiriwa kwenye kliniki yetu. Wote. Wote, inshallah. Labda wewe mwenye ushindwe. Ndio maana msisitizo wangu anasema kwamba mtu hakikishe kwamba anahudhuria masomo kila asikose vipindi. Kwa sababu tunaona hichi kipindi kinapoendeshwa. Ukikosa kipindi kimoja shekhe, yani umekosa vitu vingi mno. Vingi mno. Kwa sababu hii perfect hata ukipoa ukisoma bado huwezi kuielewa vizuri. Lakini ukisoma wakati ushapata maelezo haya ndio unachukua kitu sahihi sasa. Sieleweka jamani. Kwa mimi malengo yangu hasa moja kubwa kwanza kuieneza hii elimu, lakini lengo la pili kuwa ni njia pende sababu ya watu kuinua kipato. Pata riziki ya halali tena loko nzuri. Sisi tuna uwezo inshallah tukafikia mahala hapa kliniki yetu ikawa lipo madaktari wetu mshahara hata milioni 2 kwa mwezi inaweza. Itafika huko. Tuseme inshallah. Kenya leo wenzetu kuna baadhi ya kliniki Kenya zinatibia wagonjwa 300 kwa mwezi. Zinatibia kwa mwezi wagonjwa ngapi? 300. Wewe nadhani wagonjwa 300 kwa mwezi. Fanya kila mgonjwa shetani walipe shilingi 70,000 tu ya Kitanzania. Ni shilingi ngapi? Eh? Milioni 20 na Sinanyelewa vizuri. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya hii kazi. Tuna uwezo. Na alhamdulillah sio kazi ya kubahatisha, ni kazi ambayo ina tija kubwa kwa watu. Kwa hiyo tafika mahala nyinyi tutaikamata hata serikali, mawaziri watakuja, wabunge watakuja hapo, watatufuata nyinyi. Inategemea mjamzito wa muda gani. Kwenye mada za mbele mtaona, mtakuja kuona hiyo. Kuna maswali mengine mnatangulia, mnazitangulia mada. Lakini mtu mjamzito aliyekuwa chini ya miezi 4 haruhusiwi kufanya hijama. Mjamzito anayekaribia kujifungua pia hafanyiwi hijama, kwa maana miezi 7-8 haruhusiwi kufanyaje? Kufanya hijama. Lakini pia huyo mjamzito hijama yake inafanyika ya dharura. So hijama kwa maana complete kubwa. Mfano labda anasikia nyonga zinamuuma sana, tunaweza tukamfanyia tukampiga kiuno na nyonga ili kuhakikisha kwamba wakati kujifungua nyonga zake zisukume mtoto vizuri. Tunaweza tukamsaidia kwa namna hiyo. Lakini sio kumpiga ile full package. Inaweza kusababisha mimba ikatoka. Kwa sababu hijama inakwenda kuhamisha seli kufanya kazi. Sasa ule mtingishiko wa damu na nini inaweza kupelekea mimba ikafanyaje? Sawa jamani. Lakini tutakuja kuona zaidi kifiki kwenye hicho kipengele. Nilinyosha mkono kutokana na swali niliulizwa kule kwamba mgonjwa anaweza akawa mwongo kwa lengo la hii ndio ramani ya kliniki yetu ambayo mchoro wake tayari shakuwa tayari. Na Mungu akipenda inshallah kuanzia mwakani tu tunaanza kujenga. Nakuja hapo. Labda uweke group watu walio. Eh? Ukiweka group itakuwa rahisi. Nitakutumia ndio kwenye group. Hiyo ndo ramani. Ina room 4 za tiba, ina ukumbi mikutano wa madaktari na chumba cha daktari. Kwa maana room 4 tumekadiria kila kitanda, kila chumba kitakuwa na vitanda hivi viwili. Kwa room 4 kwa maana wa vitanda vinane. Kwa wakati mmoja wagonjwa wanane wanafanywa hijama. Hiyo inshallah Mungu akipenda kuanza mwakani itaanza ujenzi. Wape na kina mama. Wape na kina mama angalie. O hapa shetani ibu mashehe kwa ujumla na kina mama hapa hatuongee udarwesha. Sisi tuko pamoja hapa hatuko kwenye udarwesha. Tunataka tufanye kazi na watu, lakini watu ambao tayari washakuwa na wenyewe wataalamu. Ukiona una rafiki ndugu jamani daktari unaweza ukamshawishi. Mshawishi aje kusoma hii kozi. Tumebahatika kozi iliyopita tulikuwa na daktari mmoja specialist wa kina mama.
huo tayari tumeshamteka na yeye ni miongoni mwa watu wa shabiki wakubwa wetu. Tunahitaji tupate madaktari kama angalau watano. Sinaeleweka, tupate madaktari angalau watano wa kibiolojia. Tukimixa taaluma hizo mbili hizo, shekhe, tutatisha kwa idhini ya Allah. Tutafanya makubwa sana. Sababu tunahitaji kama na kliniki sio ya Chanika ieneze matawi nchi nzima. Hii ni Chanika, jengo Chanika hapa. Naona sio mbali, ni hapa kwa kuvunda msikiti. Mmeona eh? Mchoraji wa Iramani ni mwanafunzi wetu wenye ni engineer. Kasoma fani ya hija hapa. Na hata mafundo kujenga tuna huko. Kwa hiyo tuombeeni dua. Hautaijutia 165,000 yako. Umesikia eh? Hiyo 165,000 yako hautaijutia. Lakini nasikitika tukifikia huko mbele huko kwamba kozi ya hijama itafundishwa kima cha chini pana kwa milioni moja. Yaani huko tutakokwenda. Sasa sitakuwa sasa watu wanaitaka. Kwa hiyo nyinyi mshukuruni Mungu.